Wizara ya Maji kwa upande wa fedha, tumekuwa tukipata fedha za kutekeleza miradi mbalimbali hii ikiwa ni pamoja na usimamizi wa rasilimali za maji. Kwa sababu unapozungumzia upatikanaji wa maji safi na salama, huwezi ukawa nayo kama huna vyanzo vya maji ambavyo vinastahili kutoa huduma hiyo. Eneo la vyanzo vya maji, nitoe taarifa kwamba tuna kazi kubwa tunaifanya. Kulingana na usimamizi wetu ambao tuliuainisha, tunasimamia vyanzo vya maji kupitia mabonde ya maji ambayo yako 9. Tuna bonde la Ziwa Victoria, tuna bonde la Pangani, tuna Rufiji, tuna Rukwa, tuna Nyasa, tuna Tanganyika, tuna pwani ya kusini. Kwa hiyo kupitia mabonde hayo tuna wakurugenzi ambao ndio wanasimamia kuhakikisha kwamba vyanzo vyote vinasimamiwa, vinatunzwa. Na tumekuwa baada ya kupata changamoto ya mabadiliko ya tabianchi, vyanzo vya maji kuna maeneo vilikauka. Kwa mfano mwaka jana tulipata changamoto kubwa katika bonde la Wami Ruvu, kwa sababu bonde la Wami Ruvu ndo kuna mto Ruvu ambao tunautegemea zaidi kusambaza maji mkoa wa Dar es Salaam. Lakini tuna mto Wami ambao nao unasambaza maji maeneo ya mkoa wa Pwani, maeneo ya Chalinze na maeneo ya jirani. Kwa hiyo bonde hili tulipata changamoto kubwa ya kukauka, maji kupungua. Maka hayakukauka kabisa, lakini yalipungua. Kwa hiyo kupitia hiyo changamoto tuliyoipata, viongozi wetu walitoa maelekezo. Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdoli Mpango alitoa maelekezo kabisa kwamba swala la utunzaji wa vyanzo vya maji liwe ni kipaumbele, na tunapolitekeleza tuhakikishe tunapanda miti katika maeneo mbalimbali na tupande miti rafiki. Kwa katika miti rafiki ambayo tumeweza kupanda ni miti milioni zaidi ya milioni 2. Tumeshaipanda katika vyanzo, katika mabonde na vyanzo vingi tumeweza kuvihifadhi, kuviwekea mipaka, na kazi kubwa imefanyika hasa eneo la mto wa Ruvu. Kwa sababu mto Ruvu ndio unaotuzalishia maji yanayokwenda Dar es Salaam, ambayo Dar es Salaam inahudumia jiji la Dar es Salaam lote, inahudumia mkoa wa Pwani ambao ni maeneo ya Kisarawe, maeneo ya Kibaha. Kwa hiyo vinategemeana. Uwezo ukawa na huna maji alafu kawa yasambaza mpaka Kisarawe. Tumeweka nguvu kubwa katika kutunza vyanzo vya maji. Lakini pia tumeendelea kutoa elimu kuhakikisha kwamba kila mwananchi kwa njia moja ama nyingine naye anahusika katika utunzaji wa vyanzo vya maji. Hili nisemee kidogo upande wa Dodoma. Maana Dodoma baada ya kuwa jiji na kuwa makao makuu ya nchi ni sehemu ambayo tunajitihada nyingi tunazifanya kuhakikisha kwamba maji yanapatikana ya kutosha. Kwa sababu kabla serikali haijahamia Dodoma, maji waliokuwepo yalikuwa yanawatosha. Baada ya serikali kuhamia, tunafanya jitihada nyingi kuhakikisha maji yanapatikana kutoka yanozalishwa sasa ni lita milioni 67 tu. Lakini tunatakiwa tuwe na lita milioni 133. Kwa hiyo kuna jitihada nyingi zinafanyika. Tunahakikisha kwanza visima, tunaongeza visima ili tutatue tatizo kwa muda wa mfupi. Lakini tuna miradi ya muda mrefu ikiwemo kuangalia uwezekano wa kutumia maji ya bwawa la Mtera, tuone nayo kama yatatusaidia kupunguza adha ya maji kwa mji wa Dodoma. Maji ni huduma. Lakini ili huduma iweze kuwa endelevu, lazima kila mwananchi anayetumia achangie. Kwa sababu sisi tunaona kile kiasi kidogo anachochangia mwananchi ndio kinasaidia ile huduma kuwa endelevu. Kwa hiyo tuendelee kulipia gharama za matumizi ya maji ambayo tunaita ankara au tunaita bili, na pale inapotokea kuna changamoto, labda hujaielewa ile bili ulioletewa, tuna mamlaka zetu za maji mikoa yote, unawasiliana nao waweze kurekebisha. Kama kuna mahali mita imeleta changamoto, basi mawasiliano, na tunajitahidi kuelimisha kuhakikisha kwamba maji, kwa sababu ni huduma na ni haki ya msingi ya mwananchi, aweze kuipata wakati wote.